Andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte kuma mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Narok magomanĩtio nĩ gĩkundi kĩa atongoria a kanitha magĩtugwo na irio na indo cia mabũthĩro. Wakati huu wa kiangazi, kuna watu wako na chakula, kuna watu wako na uwezo. Tusimame na kila mtu, sio tu wale walemavu. Maana kuna watu wengi ambao wanalala njaa. Tafadhali tu focus ya kwamba tupatiane hawa watu, tupatie hawa watu chakula. Atogulie ya mugite kuona kaige ale mali na mawathe matiganete. Ni mariganagira liria aige marako goera mweli yoyo wawedo. Ona umoe teikinya lere negugo kongoera nao. Mara nyingi hata pata mtu wa kumuita hiyo Valentine munaongea juu yake. So sisi tunambatia opportunity ambaye ya kwamba tunamsherekea kama kanisa ajue ya kwamba ye ni mtu wa maana. Mwige ulirikane tugutungata adu aya na gitio kiria kiagireere makiuria thirikari cia county kumabe mieke ya mawira ona bungeini amukeinge ni mariganagira ugaine wa miekeno. Sasa tunaona hata katika Narok county hakuna watu wamekuwa nominated kwa Narok county. Watu wa walemavu wa Narok county sisi hatuchukulii kama ni watu wa kawaida. Watu angalia hata katika nafasi ya kazi, pia sisi tunaweza fanya kazi. Ibida inerere ni moreti thirikari onekithiaga na mbere na mibango ya mutaratara mweru wa kithomo. Odomu na junior secondary, thirikari ikoragwo na mwario wa arĩa marĩ na mawathe. Sasa tunakuta madarasa mingi aina vifaa na ya kwamba mahali wanasomea sio kamilifu. Kwa hivyo tunauliza serikali tukufu kwamba idara ya elimu iangalie na iangazie kwa sababu hatujaona walimu wa special education wakipelekwa katika kusomesha wale watoto au darasa yao kutengenezwa. Waliangalia tu CBC junior secondary school lakini hawajaangalia wale watoto. Igogona lile lilitabanirio kanithaini wa Mara Hope Restoration kauntini ya Narok. Giribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Murithi.